karibu kwenye studio ya The Voice of Africa Denmark. Hapa mimi natokea kwenye Swahili Talk Radio. Ni radio station ambayo inataka wa Afrika wote ambao wenye talent, ambao wana uwezo wote wawekwe juu ili Denmark nzima ijue wako Afrika ambao wanajitahidi na maisha yao. Lakini leo hii nakuita wewe kwenye interview hii kwa sababu na kukuta hapa kwenye The Voice of Africa Denmark. Umefikaje dada? Unaweza kuniambia? Yeah, naweza kukwambia. Nimefika hapa kwa kuna kaka ambaye anaitwa Rizo. Yeah, ndo alinipigia simu, niambia kwamba kuna movie ambayo alikuwa anataka nishiriki na Mr. Nice. Kwa hiyo nilimsikiliza na ndo maana niona niko hapa. Lakini wewe kwenye ni mara yako ya kwanza hii kufanya kazi ya film? Hapana. Hapana. Kwa hiyo wewe uko kwenye hii fani ya film? Yeah, niko kwenye hii fani ya film. Nishacheza na Mariam Steven Kanumba. Nishacheza na Mona Lisa na Natasha. Yeah. Kwa hiyo sio vitu vigeni kwako hivi? Hapana. Sasa unaonaje kufanya kazi na vijana wa Voice of Africa Denmark? Najisikia furaha. Na pia kwa sababu ni fani yangu. Kwa hiyo naona nitashirikiana nao. Jinsi gani wamekukaribisha? Kwa kweli nashukuru wamekaribisha vizuri. Nimeenjoy. Tumefanya. Yaani ilikuwa raha kwa kweli. Kila kitu kimeenda vizuri. Kimeenda vizuri. Sawa kama Mtanzania Kiswahili chako tofauti na wa Kongo. Japo kuwa ni Kiswahili kimoja. Wakitia mambo ya Kifaransa ubaki uanywe. Kwa kweli hapo watakuwa wananiacha. Watakuwa wananiacha, lakini itabidi niwaulize waweze kunitafsiria, yani labda walikuwa na maana gani au wamemaanisha kitu gani. Kwa hiyo labda mnamko na discipline ya kwamba kama ni Kiswahili ni Kiswahili, hamna Kiingereza wala hamna Kifaransa ili msiharibu mambo. Yeah. Ndio hiyo ahadi yenu. Niambie sasa, mnategemea hizi film zenu mnazofanya zitakuwa na soko hapa Denmark? Yeah. Tukifanya vizuri kwa kweli soko litakuwepo. Mnategemea jinsi gani mtawaonyesha, jinsi gani mtaiuza kwa wadeni? Mtafanya nini ili wadeni wakubali? Itabidi tujitahidi kucheza vizuri. Unaona eh? Alafu itabidi labda tutacheza kwa Kiswahili, alafu wanaweza kuweka labda maneno ya Kidenish ili na wenzetu waweze kujua nini kilichosemwa. Kinachoendelea. Yeah. Sawa, lakini mimi naona ni vizuri sana pia. Nafurahi sana kama wewe Mtanzania jamaa zetu wa Kongo wamekuita. Naona ni jamaa hawataki tu kuwa kikundi cha Kongo. Kuna wa Tanzania, kuna wa Kenya, sijui kuna wa Uganda. Nishakutana na makabila nyingi sana. Naona hawa vijana wakiendelea watatufanya Africa iwe union, iwe yani nchi dunia moja. Yeah. Kwa sababu hawako wa binafsi kuchagua tu kwamba tunataka watu wa kwetu. Naona ni vizuri sana. Au wewe unaonaje hiyo swala lao? Ah, mimi pia naona ni vizuri. Yeah. Sasa una chochote unataka kusema kuhusu The Voice of Africa Denmark, nafasi yako ni? Mimi kwa kweli ninashukuru na nimefurahi pia. Na naomba watu wazidi kuendelea kucheki kwa kuangalia nani kazi zao. Kazi zetu tutakazofanya. Na support wa wasupport. Waweze kutusupport pia kwa sababu ndo kwanza naanza. Kama mimi kwa hapa ndo movie yangu ya kwanza. Okay. Kwa hiyo naomba wajitahidi kwa kununua movie zetu pia. Unaona? Ili kuwa kuaje kucheza karibu na star. Mr. Nice ni star mkubwa. Kwa kweli inakuaje karibu. Vipi? Mimi kwa kweli sikuwa kitu cha ajabu sana kwa sababu Mr. Nice tumecheza wote. Tumekuwa wote toka wakati tuko wadogo, unaona? Nyumba zetu ni jirani, ni hapa na hapa. Kwa hiyo unamjua, hajakuwa big deal. Na kwa sababu ni superstar. Of course lazima itakuwa kitu kikubwa, unaona? Zanura, Mr. Nice. Unaona? Yeah. Lakini ni sawa tu. Nzuri. Yeah. Nafurahi sana kupata nafasi ya kuinterview. Karibu sana na kutakia kila la heri katika kazi zako. Na jumuika lemu la The Voice of Africa Denmark na watakia kila kinachowezekana kiwezekana kwa juu yenu. Shukrani na mimi nashukuru sana kuongea na Voice of Denmark. Yeah. Naona tutazidi kuwasiliana zaidi. Yeah. Okay, Swahili Talk Radio, Rehema Talami. Asanteni sana.